Mapendekezo ya kupunguza gharama ya elimu katika shule za sekondari bila shaka yanaendelea kupokelewa vyema na wazazi. Lakini je, yanakwenda sawia na uhalisia wa kumudu elimu ya sekondari? Je, yataboresha au yataporomosha viwango vya elimu nchini? Ni baadhi tu mtazamaji ya maswali ambayo yameweza kuibuka kwenye mkutano wa John Juma na mwalimu mkuu wa shule ya kitaifa ya Shimo la Tewa sehemu ya Mombasa. Shule ya kitaifa ya Shimo la Tewa ina wanafunzi 644. Ikiwa shule ya mabweni, kila mwanafunzi huhitajika kulipa karo ya shilingi 59,880 kila mwaka. Wanafunzi wote wakilipa, basi shule inapata shilingi milioni 38,232,200. Ndizo hutumika kugharamia mahitaji yote ya wanafunzi, yakiwemo mlo, ujenzi na ukarabati, vifaa vya masomo na kulipa wapishi, mabawabu na wafanyikazi wengine, wakiwemo walimu walioajiriwa na bodi. Hii ni licha kuwa zaidi ya 25% ya pesa hizo hazilipwi, hivyo kumlazimu mkuu wa shule kukopa ili kukimu mahitaji mengine ya shule. Tuna karibu walimu 10 tumeandika wa board. Wanalipa na board. Skuli inahitaji 46. Wale tunao ni 36. Kuhusu mapendekezo ya jopo kazi la Daktari Kilemi Mwiria kuwa serikali punguze karo za wanafunzi huku ikigharamia baadhi ya mahitaji, mwalimu Mwadime anaibua mseto wa hofu na maswali. Ni vipi atakimu mahitaji ya shule wakati wa uchelewefu wa serikali kuwasilisha pesa? Sometimes we begin the school long before we got funds, and sometimes the funds come at the very end. Unless that is changed, we may have to be starting schools very late, because if you have no writing material, you have no teaching material, how would you start classes? Idadi ya wanafunzi itaongezeka. Je, ya walimu? Mgogoro kati ya wazazi na walimu hautaepukika, kwa kuwa wazazi watakuwa na fikra kuwa serikali inalipa. Wazazi mpaka waitishwe waje walipe, kwa sababu watoto wao wako shule, lakini serikali haitakubali. Sasa hapo ndio vita vitaanza vya mvutano. Anasema mwingilio wa siasa katika masuala ya elimu umechangia utata katika elimu. Education should be left totally for the professional, not for political manipulations. Political manipulations, manipulations bring in a lot of benefits politically to the politicians. Ukisema tuwaleta watoto shuleni tuwajaze madarasani na hakuna walimu, itakuwa ni siasa. Na mapendekezo yote yanayotolewa japo ni kuleta nafuu na kumuondolea mlipa karo mzigo, wadau husika wanasema dhamira na lengo kuu linapaswa kuwa kukuza elimu bora, wala si bora elimu. John Juma, KTN, katika shule ya Shimo la Tewa, Mombasa.